Aya. Ni nini bwana? Si ulali vizuri. Uone nimekuachia ile side, kwani unataka aje? Wewe kuja, ninyandue kabisa. Ninyandue leo. Yani breakfast. Last night na supper yote. What? Overnight kila man. Alafu. Nipate mimba ya imani. Oh God of my. Hey bwana, uwezi ona mimi ni nani na wewe ni nani? Ha? Mimi ni bikira kama Mariamu. Mwana, sasa hiyo inawezekanaje na hata na style gani? Doki style. Emotional damn. Jaga. Sorry. Shit woman. If you know shit woman, you die fast. Hello ma'am. And I was a change of styles. Kwa nini? Ju unaona nikirudi nyumbani bila makalio. Nataka kuingize ndani. Ingia ndani. Nataka kuingize ndani. Ingiza forever. Come again. Ingiza forever. Panua sasa panua. Panua kabisa. God, mercy of the eyes. Sitaki nyuma. Doggy style. Inapenda mbele. Cat style. I. Nyuma. Doggy style. Mbele. Cat style. I. Really? So ninyandue. Nifike climax. Sita kusumbua. You are joking. Hello landlord. Yes, hello. Niko na deni yako. Oh, I don't think unless I check. Okay, mimi naama kesho. Why? Ju bado nataka kukunia. Sorry. Shit woman. If you know shit woman, you die fast. Viewers.